Karibu katika mahojiano mtaani. Jina langu ni Patrick kutoka SMNT News. Na leo hii nipo na Jonathan Kijumbe kutoka kwenye kampuni ya Mbena Campans inayojishughulisha na utengenezaji wa matofali. Unapoamua kununua simenti, ni kitu gani cha kwanza unachokifikiria? Kitu cha kwanza ambacho nakifikiria ni ubora wa simenti yenyewe. Na kwa kawaida huwa unatumia simenti gani? Kwa kawaida huwa natumia simenti ya Twiga Cement. Kwa nini unapendelea Twiga Cement? Napendelea Twiga Cement kwa sababu ni rahisi kupatikana na vile vile ina ubora wa hali ya juu. Usipokuta Twiga Cement dukani, huwa unanunua simenti nyingine yoyote au utakwenda duka lingine mpaka upate Twiga Cement? Kwa kweli nikikosa Twiga Cement dukani, huwa natembelea kwenye maduka mengine mpaka niipate Twiga Cement. Na huwa unatumia simenti inayoingizwa kutoka nje ya nchi? Hapana, sijawahi kutumia simenti yoyote ile kutoka nje ya nchi. Haya, kama ulivyosikia mwenyewe kutoka kwa Bwana Kijumbe, tumia Twiga Cement Extra kwa nguvu zaidi na ulinzi zaidi.